بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، كانت إسماما كتيكا أيامي أنا تعنوا سورة الكهف. إن شاء الله نريه وتنجريه بك مشو سورة هي بإذن الله. Mwenyezi Mungu anasema katika aya 105, anasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, ulaika alladhina kafaru bi ayati rabbihim wa liqa'ihi fahabitat a'maluhum fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna. Na maana ya aya hii, tumeanza kipande cha mwanzo. Aya hii ina connect na aya kabla yake, aya kabla yake tukakuli inna atadna jahannama lilkafirina nuzula, na inakuja wote mpaka kaja ya kwamba wao ndio akhsarina amala, amali zao zimepotea, hazitowaletea chochote siku ya kusimama mbele ya haki. Na hao ndio alladhina dhalla sa'yuhum fi hayati dunya, maisha yao kwamba wanafanya mambo mengi na bidii kubwa, lakini mambo yao yote na bidii zao zote zimepotea. Wao wakiona kama kwamba wanafanya mema, wahum yahsabuna annahum yuhsinuna sunaa, lakini kwa sababu zile shuruti za kukubaliwa amal hazijatimia kwao, ushirikina. Moja katika sababu kubwa ya kumfanya Mwenyezi Mungu asitakabali amali zao, na hawa sio kama Mwenyezi Mungu atawadhulumu, bali anawalipa duniani kwa yale wanaofanya, ili akhera wasipate chochote ikiwa hawajampwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Halafu tukasema ulaika alladhina kafaru bi ayati rabbihim wa liqa'ihi, hawa watu hawa ambao amali zao zote zitakuwa zimepotea hazina maana. Ulaika ni hao ambao, kuna haulai ni hawa, lakini wanazungumzwa hao ulaika au aina hizo zote hizo. Alladhina kafaru, waliokufuru bi ayati rabbihim, aya za mola wao wamezikufuru, wamezikanusha, wamezikataa. Ayati rabbihim, na tukasema ikiwa ayati kaunia, ulimwengu kuumbwa kwa ulimwengu wote huu, bila shaka ni mweza wa kuumba vitu vyote hivyo, ni mtukufu sana wa kuabudiwa na kutiwa kwa kila kitu. Tukasema ikiwa ayati tunazikanusha dalili hizi kwenye hizi aya za Qur'ani, ikiwa ayati miujiza waliopewa mitume kuthibitisha utume wao na wakazikataa, yoko wanajua ni watume wa kweli, lakini wamepinga tu na kukanusha. Hawa kafaru bi ayati rabbihim, na kafaru biliqaihi, wamekufuru ile kuwa watakutana na Mwenyezi Mungu wape hisabu zao. Hapa tunasema ulaika alladhina kafaru bi ayati rabbihim wa liqaihi, kama utaishukua wawu latfi na kuongezea ulaika alladhina kafaru bi ayati rabbihim wa ulaika alladhina kafaru bi liqaihi, bi liqai rabbihim, yani hawa ndio walizokanusha ayati za Mwenyezi Mungu na kusimamishwa mbele ya haki kwa siku. Manake fahabitat a'maluhum, kwa hivyo vitendo vyao vyote vimeruka patupu, hatupata thawabu yoyote wala hatupata raha yote isipokuwa adhabu ya jahannam tu. Kwa sababu fahabitat a'maluhum, ikiwa amali zao zimeruka, zimekuwa hazina maana, fala nuqimu lahum yawma alqiyamati wazna, wala hatutawasimamishia mizani yawma alqiyamati, siku ya kiyama, siku hiyo. La nuqimu lahum wazna, yani nini? Kuna watu mustashriqin wanasema aya basi zinagongana hapa, zinasema la nuqimu lahum yawma alqiyamati wazna, hatutokuwekea mizani yoyote, na aya nyingine inasema faman thaqulat mawazinuhu fahuwa fi ishati radhiya,
ميزانية كي كونزيل لكم ايش اكم رديشة ببوني ومن خفت موازينه ونا ميزانية كي كا خفيفه فأمه هاوية ملزياه وبوينديا يعني كن يموتوا هاوية وما أدرك ما هي نار حامية وكسيمة بيها مزيم قسيمة ونضع الموازين القسط ليوم القيامة تتريك ميزانية وعديدي فسك قيامة فلا تظلم نفس شيئا هاي تظلمي نفس تنجم بلوت ليله وإن كان مثقال حبة حتى يكون بحبة من خردل كان بحردل دوغو كبيسة أتينا بها تتيليتا تيبيمي كتك ميزاني وكفى بنا حاسبين أتوساسيس كوندوني كوشساب قوله فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا يعني ورب ونرسم كما يبقى نرسم فلان لا وزن له عندي لا وزن لو عندي هنا وزيتو wote mbele yangu yani kama kwamba uzito wake hauna maana kwangu yani tukisema la nuqimu lahum yawm alqiyamati wazna bimaana la wazna lahu indi hana uzito wote kwangu mimi wamefeli maksi zao za kupeleka peponi hana chochote wamefanya dhambi chungu zima maasi matupu kufuru shirikina kukanusha kukataa wamefanya adui wa kila aina hebu niambie uzani gani wa kuwapeleka peponi tano kimbole moza hauna stage ya kwamba naweza kuwatia peponi kabisa na hapa nimetumika dano kimu lahum wazna kwamba lahum daima ni kwa nini ina haya maneno kusema hivi ni ibara yani ihtiqar wa adam i'tibar yani kwamba hatuwashughuliki hastahiki kushughulikiwa wala hatuwapi uzito wote kwamba wachukuliwe kwa heshima na kupelekwa peponi na nini abadan hawa kauli hii anasema Sheikh Sharawi yani ingelikuwa maana la nuqimu lahum ile kwamba ile kwa maslaha yao ili ya kwenda peponi hawana hicho cha kupeleka huko bimaana kwamba alaihim yani mush lisalihim mizani sio kwa maslaha yao bali ni kwa maangamizi tu يعني لا نقيم ميزانا لهم بل ينقيم عليهم ضدهم يتقوى ضدهم هي المعنى لا نقيم لهم يوم القيامة وزنا كيف أكون تفوت يوتي يكوت يعيلا آية هي يكون بحانا وزاني ووتي وزيتو ووتي كتك عمل زاو يكون مصلحة يو بل يتقوى ضدهم ينجو آية 105 ذلك جزاؤهم جهنم na kwa hivyo dhalika hayo yote yaliyotajwa juu hayo ya aya 105 yote na 100 za juu hizo watu ambao nini waliopinga na kukataa kuyafuata yote na wamekufuru na kusema hakuna kufufuliwa na hakuna kusimama mbele ya haki hakuna pepo hakuna moto dhalika yote haya jazaohum jahannam bima kafaru dhalika jazaohum jahannam bima kafaru واتخذوا آياتي ورسلي هزوا كهيوت ذلك يمكوا جزاؤهم جهنم هبيو بسي مالipo yao yatakuwa ni جهنم بما كفروا وكله كفر kwao وكله kukata kwao وكله kukanusha kwao بما كفروا وكفر kwao واتخذوا آياتي ورسلي هزوا نكوزيفانيا مزاحا نهزاي نيني آياتي آية ذانغو نجو كاسما نيني أولئك الذين كفروا بآيات ربهم آيات ربهم زوتي إن تاتو ذا آيات واتخذوا آياتي na ayati hizi zimekwenda pamoja na mitume wangu ndio apeleka mimi na kuapa ayati iko aya za kusoma ikiwa aya maelezo ya kuumbwa kwa dunia na ulimwengu na viumbe vyote au ikiwa aya miujiza tu hapa mitume ayati wa rusuli pamoja na mitume wangu wamefanya istizai na katika jumla za istizai wanasema qalu hadha asatiru alawalin ahivi sababu zamani tu visa vya watu wa kale hivi anakuja navyo mtume tushasikia visa kama hivi wa kabla kwa wengineo wakasema nini wakanamwambia mfano kama wanamwambia mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia ya ayuha alladhi nuzila alayhi dhikr innaka lamajnun ya ayuha alladhi nuzila alayhi dhikr
Et eux, le chouchou a dit qu'il nous a mis au Coran, il n'a qu'à hakika ni majinun. Il n'a pas de soi. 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 وكذا سورة المنافقون مثلا هم الذين يقولون واو منافق مثلا لا تنفقوا على من عند رسول الله نسيوا بتشوت نفق وقالوا لكم ونكو رسول الله يعني ما صحابة لكم رسول سأقوم لم تجي رسول الله نوكم لبيك حتى ينفضوا فكويشي وندوك سبحان الله كيف هابا اتخذوا آياتي ورسولي هزوا مثلا مسخارة نستيزاي نازلوا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا آمين سبا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا ماذا نيجي من زمك سبحانه وتعالى أنا بوليزيا أين يواتوا متوني فانو أنا كوجانا لنغانيشا أنا ويكاتوا بيبوني ili uone tofauti kubwa baina motoni na peponi. Na siku zote mnakuwa vitu viwili, kila moja kinyume na mwenziwe. Na hilo ustubi ya Qur'an natumia. Siku zote kichukua kidudu cheusi au kitu cheusi cheusi kwenye katasi nyeupe kiweka uusi na tukeza kwa uusi zaidi na uupe upe zaidi. Kadhalika kinyume chake. Na zikuwa rangi zinakhtilafiana basi inaona uhakika uusi wake na ile upe inaonekana uhakika upe wake. Kwa hivyo, hapa, نزيم كاتمية سانة أسمى الليل إذا يخشى والنهار إذا سجد إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جعيم وما أكون بيبوني كتك نعمة نعوف وكموتوني كذلك آيات نينك نينك ما يبي ننتاج قصة مكافير سيبي ننجي قصة وهمين كده وكده تكا قرآن أسلوبين ونشا وباتكو لنغانيشة ومنية ونتاكا يوكو كتسيكا ونتاكا يوكو كستريه sasa ningetika sifa za waloamini na hii inaendelea kukusema kwamba innal ladhina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula haya mambo mawili yamewasababisha wapate vitu hivi hakika alladhina amanu waloamini wa amilu salihati na kufanya vitendo vizuri vitendo vyema islah kutengeneza na kufanya mema الحلال بين والحرام أو الحرام بين يا حلال يا كوازي نا حرام يا كوازي نكلا موجة ناجوا فانيا لكوا حلالي واشا لكوا حرام ويبو إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كاتكا مصافهم زيما كلا ربكوين دكتكا منينو من زمونكو هاكوبالي إيماني بكياك بلا عمل صالح ناكوبالي عمل صالح بلا إيماني ندليلكم بعمل صالح كوهين إيماني لكما هي جهودي كوبا لتمية أفحسب الذين كفروا يتخذوا عبادي من دون أولياء إن أعتدنا لا سيوي هل قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا أعمال زاو ومفاني لكن زيكو كتك أسارة كموتوني الذين ظل سعيهم ومبوتيا نمبوتيا عمل زاو في الحياة الدنيا كما يشاء الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعون فكريا كما كنبا ونفن يميما كيف لازم الإيمان بالله مع العمل الصالح kwa sababu Mwenyezi Mungu hakubali kushirikishwa kabisa. Kampa akili, kamuonesha dalili zote, kamletea mitume, kamletea watu wa kuwazindua. Na Mwenyezi Mungu hawezi kuadhibisha ikiwa watu hajapelekewa mjumbe, hajapelekewa indhar. Na Mwenyezi Mungu kabisa hawezi kuadhibisha watu wa hum yastaghfirun. Lazima apeleke na kwa hivyo waloamini na ukafanya amali njema kanat lahum kwa hivyo kanat lahum fi sighati almadhi kama fi almadhi past tense lakini bi qasdi siku ya kiyama siku hiyo kanat lahum jannatu firdaus katika pepo za juu kabisa firdaus na ndani yake mna jannat mabustani na mashamba mengi wala usifikiri kama utakwisha kama unastahili kupata firdaus sehemu yako iko tu na
pepo za juu huko jannat kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Nuzula ndio pahali pa kufikia, mafikio yao na makazi yao yatakuwa hizo pepo za firdausi. Alladhina amanu wa amilu salihat. Na taban ikiwa nakaa huko akishaingia na ametoka katika shida ya maisha ya kidunia huko, unafikiri shafika huko anataka kutoka mtu anaomba maisha milele kaa starehe kwa rehema za Mwenyezi Mungu na neema yake na fadhila zake, khalidina fiha, Mwenyezi Mungu anaweka ahdi kwamba watakaa katika jannati firdaus, makazi yao nuzula, watakaa khalidina fiha, watakaa milele humo ndani yake. La yabghuna anha hiwala, hawatataka kuondoka kabisa. La yabghuna anha hiwala, hawataki kuondoka. Naam, leo kitazama duniani duniani anaishi mtu kwa maisha, afanya kazi, ana utajiri, anajenga, anatoka kwenye nyumba aliyostori ya kukodi, ananua nyumba yake, anabadilisha, ananua vila, akitoka kwenye vila anachukua kasri, anakuwa na garden nzuri, anakuwa na magari, anapanda tarqiya tarqiya, na bado anaona hajafika, anataka nyumba kama ya fulani. Kwa hiyo ukitazama duniani siku zote kuna katika kubadilisha, katika nini? Katika kubadilika na kuboresha, na mpaka anakufa kwake anaondoka duniani anaona bado ana malengo ya kustarehe zaidi mbele duniani. Kwa hivyo akhira la hiwala, la hiwala, hataki mtu kuhawilisha kuondoka nje pengine. Kwa nini? Kwa sababu starehe zote za duniani hazijakamilika. Kwa nini? Kwa sababu nuzlan ya duniani aisha, aishatun maisha bi asbabillah, kwa asbabu za Mwenyezi Mungu. Nendeni binadamu kafanyeni kazi, mjenge, tamkin fil ardh, mmakin, yani mkae mhudumie, mlime, mjenge, mkae maisha duniani mpaka mnapokufa. Kwa imkania binadamu, kwa nguvu za binadamu, uwezo wa binadamu, starehe zake zote anazipata, tofauti na starehe yoyote iliyokuwa peponi, ambayo peponi la ainun raat, la fiha ainun raat wala udhunu samiat, la jino jicho halijaona katika starehe za huko, wala sikio haja kusikia, wala khatara ala qalbi bashar, hata hajampitia katika moyo wake starehe hizo. Starehe za huko tofauti na starehe za dunia. Dunia kwa mujibu wa imkaniyati linsan, binadamu na uwezo wake wa kutengeneza, lakini huko vitu anavyotoa bi imkaniyati llah, aishatun billah, na maa Allah huko katika pepo yake, bila shaka mtu akubali kuondoka huko. Nuzlan fi dunya anta tatruku ni'ma, unaiacha neema na unaondoka duniani miaka yako 60 70 80. Nuzlan fi alakhira, ikiwa wewe hujaiondoka, anta tatruku ni'ma au ni'ma tatrukuk, wewe unaiacha neema, unakufa na unaacha majumba yako, magari yako, mali yako, au neema inakuondoka, unaondoka, ulikuwa tajiri ukawa khalas maskini lofa, pesa zote zimepotea, mkula hasara, mkona bankrupt, au sio? Ya neema ikuondoke au wewe uiache, haya ndio maisha ya dunia, na starehe yake ina mipaka, starehe zake. Lakini starehe fi aishati alakhira, aisha ya khulud fiha, ya milele, hamna kuondoka. Alakhira taishu maa neema, pamoja na neema yenyewe kwa ila alabad, na milele. La maqtu'atin wala mamnu'a wa furushin marfu'a, hamna kuzuiliwa, wala hakuna hapa, hamna ruhusa kula tunda hili, wala hakuna kwamba hapa na mesita, sio sizani yake, la wallahi, full time kila kitu. Neema za duniani, neema za duniani, sema uko katika starehe ya mwisho kabisa, unabinya fie batan, unachokitaka hicho kinatoka, kumetengezewa, utaambiwa kumini subiri dakika tano kumi mpaka hiji, nataka hichi. Katika kutesti kwake utaona mbone chumvi imepungua, mbone baridi, mbone sijui nini, sababu ziko. Hata ikiwa na magari mkaa, umefikia katika hoteli ya 10 stars, wacha 5 stars, na vitu vya kubinya tu lazima utengezewe, na utengezewe, wala hajui ile kiasi mapenzi yako hasa unaopenda kile kitu,
Sidogo chai kanifanya nyepesi, kaifanya zito sana. Sukari imepungua, maziwa imepungua. Kila kitu, lazima utakuwa na ile kutia moyo. Hata chakula kio kizuri, still bado, akiletea siku nyingine kitakuwa kizuri zaidi, ukisema acha leo afadhali kidogo zaidi. Lakini hapo wewe unabinya bata ndio ile neema ya upeo wa neema mpaka utengezee uletee. Kule madhar hapo naishi maal asbab. Kule mwenyewe musabbib al asbab mwenyewe Mwenyezi Mungu anajalia wewe unachokifikiria katika akili yako kiko mbele yako. Hakuna mpaka kitengenezwe mpaka kisogeze. Anaambia mtu anataka hiwala huko atakaondoke huko la yabuna anha hiwala kabisa. Kwa sababu naam ya khira juu ya peponi kama alivyosema ni kulama ruziqu minha min thamaratin rizqan katika aya 25 sura al-Baqara nasoma ni mwanzo kabisa kulama ruziqu minha min thamaratin rizqan qalu hadha alladhi ruziqna min qabl wa utu bihi mutashabih hai mbona tushaipata tafsiri hii wanaeleza kama katika tafsiri ya Sheikh Abdul Salih anasema kila wanapopata matunda kule ya wanasema da tuletee nyingine haya tumeshatoa kwa wakiyajua ulimwenguni haya wataletewa kwa sura hiyo lakini utamu mwingine sio kama duniani sahihi kulama ruziqu minha rizqan kila ruziqna kulama ruziqu minha min thamara kila kipewa tunda rizqan قالوا اسمع هذا الذي رزقنا من قبل حياته لشهر رزقي وتشبهه قبل دنياني واوتوا به متشابها تلكوا هو وتلتيوا كالصوره هي هي لكن ينه ينشبيانا لكن ينه طعمه مغيره كبيس لكن بيا انهيزا كوا توندنا الى اليو ابل الى لابيلو الى لكو طعمه مغيره زي لثالثه كليله طعمه مغيره زي يعني طعمه وكل اينا leo akili haiwezi kufikiria ikiwa tunda moja wewe umekula mfano embe aina ngapi ziko za embe duniani aina zote za embe ulizokula na kila moja test yake au utamu wa matunda yote kila tunda na utamu wake chungwa tofauti utamu wake na nanasi tofauti na fenesi tofauti na duriani tofauti na kila tunda na utamu wake na ndizi kila kitu subhanallah sasa matunda ya huko na kila ile tunda lenyewe tu ikiwa chungwa basi chungwa kila siku na tuna test yake na wala hairipiti testi unaambiwa vipi atakubali kuondoka leo kuna ana hiwala tayib iko ni hivyo hizo stare za peponi na tunajua kwamba duniani tofauti na akhira qudra ya musabbib al-asbab ghair mahdud hazina mipaka kabisa katika kuweza kukustarehesha hali ya juu kabisa. Tukitoka aya hii la yabghuna anha hiwala hawatataka kabisa kuondoka au kuona kubadilishiwa kwa sababu anachukua Mwenyezi Mungu kwamba hii ndio sehemu yako haiwezi kabisa ikawa chini ya yale unayotegemea wewe bali juu sana kuliko tunapindukia ile kile unachotegemea zile starehe utakazopata zinapita kabisa na ile starehe unazotegemea wewe kwa hivyo unataka kubadilishiwa kabisa kul law kana albahru midada likalimati rabbi lanafida albahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada kul sema muhammad kul ya muhammad sema law kana albahru midada likalimati rabbi لو بحاري ingelikuwa ndio midad yani wino kwa kuandikia kalimati rabbi kuandikia maneno mola wangu lanafida albahru basi bahari yani ingelikwisha wino wote kabla an tanfada kalimatu rabbi kabla maneno ya mola kumalizika walau jina bimithlihi madada lete madad lete nyongeza lete supply nyingine agizia auto procurement agizia tena hayatosha lete tena lete madada ongeza bahari na leo tuzama leo ukichukua queuing chupa kile kimoja
Unaweza kuandikia na ukavuta kwa nibu yako na unavuta katika kalamu. Kichupa kimoja utatumia muda gani? Hebu niambie. Ukaambiwa unaitoa geloni nzima, lita 18, lita 20, wino tutaandikia muda gani? Taibu ambua tanki hilo la lita 1500 wino mtupu utaandikia muda gani? Vitabu vingapi? Taibu utaambua bahari zote zilizokuwa duniani, ambayo bahari ziko karibu 72% ya ardhi yote, bahari na mito, maziwa, chemchemu, haya maji yote haya changanya na maji yote yanayo exist katika ardhi, ukitizama yote pamoja na yaliyo katika binadamu ndani yake, sema sisi tunajua water cycle. Water cycle, maji yanazunguka, haibadiliki. Maji yako vile vile, maji yako vile vile, yanatoka yana vaporize, jua linapiga lina maji yanapanda kama ni mvuke, au sio? Halafu baadaye unakwenda kwenye mawingu, yana cool, baadaye yakiwa baridi yanateremka kama ni mvua, yanarudi tena. Binadamu tuseme anakunywa maji katika umri wake, tuseme gallon milioni moja, haya maji yote anayokunywa katika kiwiliwili chake anaondoka duniani, ile 90% sijui ngapi ni maji, yanabakia vile vile. Na yale anokunywa siku zote anayatoa kwa njia zote za maji, ikiwa choo kidogo, ikiwa choo kikubwa, ikiwa jasho, ikiwa machozi, ikiwa makamasi, ikiwa mate, ikiwa yote yanotoka makoo, haya yote maji maji ni part of water. Sasa haya maji yote yalikuwa katika dunia hii, uchanganya na bahari, basi haya na ukiletewa tena mingine, na hii walau jina bimithlihi madada, na kama utaletewa na maji mengineyo, basi madada hiyo itamalizwa kama ile, kama vile maji yote. Halafu uletewe na madada tena na tena na tena. Halafu tizama hikma, subhanallah, kwamba ujue kwamba haya maneno yanatoka kwa Mwenyezi Mungu. Walau jina bimithli madada, hebu niambie wino huo na ukaletwa supply nyingine ya maji bahari zote tena na tena, maneno ya Mwenyezi Mungu hayesha bado? Subhanallah. Na kwa nini kasema hapa ulete bahari na bahari tena? Kwa sababu ukienda katika aya ya surat Luqman aya 27, katika Luqman aya 27 tunaona aya inasema nini? Mwenyezi Mungu anasema, Subhanahu wa Ta'ala anasema, na walau anna ma fil ardi min shajaratin aqlamun والبحر يمده من بعده سبعة أبحر ما نفدت كلمات الله إن الله عزيز حكيم. يلا يلا بس سبقوا هابا نسمن. ولو أن في الأرض لو كما ميتيوتي في الأرض من شجرة من شجرة كتك أرض ميتيوتي يكفانيكم من أقلام يوتي شونغا شونغا كاتا كلام شونغو زيما katika mti mmoja utapata kalamu ngapi? Elfu ngapi? Mti mmoja tu. Vikalamu vidogo vidogo vijiti, sio? Wakuchovya kwenye wino, wino kwenye kidawati kile, ukachovya ukaandikia. Haniambie mti mmoja, utahitaji miti mingapi itatoka katika nini? Katika ulimwengu wote miti yote, ikiwa midogo ikiwa mikubwa. Vijiti vingapi vya kufanya ni kalamu? Lau. Walau anna ma fil ardhi min shajaratin. Ingelikuwa vyote vilikuwa katika ardhi, miti yote, minsha ya kila mtu usiwache, fanya kalamu. Aqlamun walbahru, na bahari ili iende sambamba na nini? Na idadi ya kalamu, kwa sababu miti unamalizika, mti unakuja unakuwa tena, unakuwa tena, miti inakuwa kila siku inaongezeka. Bahari iko vile vile, law of conservation of mass ikaje hapo, lakini hapa water cycle inabaki vile vile maji. Ukitazama wakati miti inazaliana, ina maana miti kalamu ziko nyingi zaidi kuliko kalamu. Hapa katumia nini? Halafu tukaongezea, tukasupply. Walbahru yamudduhu min ba'dihi, baada hapo bahari ina supply zaidi, ikasaidiwa kwa nini? Bisab'atu abhur, bahari saba nyingine, yani kalamu nyingi zaidi kuliko bahari, let's 7 times bahari. Ma nafidat kalimatullah, maneno ya Mola subhanahu wa ta'ala yasingeli kuisha. Inna Allah aziz, mwenye nguvu, hakim, mwenye hikma.
Hii masala kwamba ile kuambiwa binadamu kwamba nilokana albahru midada likalimati rabbi, lakini ilikuwa bahari yote na wino wake ndio unaandikwa maneno Allah, basi wino wote ungelikwisha. Walau jina bimithli madada. Leo mtizame binadamu, wa fi anfusikum afala tubsirun. Wewe binadamu leo ukitizama anatomy yake binadamu, ilmu ngapi zipo katika binadamu tu? Wewe uko karibu yako, jitizame nafsi yako, walete madaktari wa kila section ya mwili wako. Daktari wa nywele, daktari wa koo, daktari wa nini, moyo, daktari wa ngozi, daktari wa mishipa, daktari wa mafupa, daktari wa kila kitu, wa meno. Kila moja na mabuku haya ya daktari wa meno. Ndio mambo ya moyo tena, mambo ya mishipa, kila moja, cells, RNA, DNA, ndani katika cells, ndani, subhana, ilmu, ilmu. Unaweza kuandika ma millions of books, binadamu anaweza kuandika akakusanya kwa information, na magonjwa yanapatikana vipi, mwili unabadilika vipi, fi anfusikum afala tus. Kwa kiumbe kimoja tu, viumbe vingapi viko, vilikuwa viduchu mpaka vya germs na bakteria na vitu vyote hivyo, na vilikuwa vikubwa. Ilmu katika ilmu ya Mwenyezi Mungu maneno yake atakwisha kweli. Lakini yote haya anamzindua yule asiyokuwa na akili, kafira ni kataa, analinganishiwa tu kwamba hata ukileta bahari saba ukachukua miti yote ukakata kama ni kalamu ukaandika maneno ya Mwenyezi Mungu, maneno ya Mwenyezi Mungu hayeshi. Lakini acha haya, ukiwa huku unalinganisha hivi, ujue kwamba al-aqlam wal-bihar min al-makhluqat, vitu vilivyoumbwa, wa kalamu Allah sifati min sifati Allah. Vipi unaweza kuwa sawa baina vitu vilivyoumbwa na maneno yake mwenyewe Allah, ni katika dhati ya Allah, kalimatu Allah. Kwa hivyo huwezi kulinganisha. Lakini hii Mwenyezi Mungu basi anawakurubishia maana kwa wale wasiotaka kuamini kwamba maneno ya Mwenyezi Mungu hayaishi kabisa. Maana fikirika sisi tunaomba katika dua, audhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq, bikalimati llahi tammati, yote kwa audhu, kwa maneno ya Mwenyezi Mungu tunaomba na kila shari aliyoumba. Na hii dua kubwa sana, dua kubwa alitufundisha Mtume sasa, na nyinginezo pia kuhusu kalimati llah. Kwa hivyo na haya dalili hapa ni kwamba hii masala kwamba maneno ya Mwenyezi Mungu hata hayatukwisha kabisa, kwa sababu yeye ndio muumbaji, na katika kitabu cha Lauhul Mahfuz kila kitu kimedawiniwa. Mwenyezi Mungu anajua kila kitu. Na aya ngapi zinasema tu wala hakuna miti iliyokuwepo na majani yanaoanguka, yote iko katika ilmu yake, kila kinachotokezea katika ilmu yake, mambo yanaonekana na mambo yasionekana, yote katika ni katika ilmu ya Mwenyezi Mungu. Na kama kwamba anasema hapa kwamba nyinyi mmemwambia Mtume sala sala mwanzo, unataka kisa cha ashab kafi na mtu aliyetajawal sharqan wa gharban, alikwenda huku na huku, nataka habari zao na kuhusu habari ya ruh na nini, eh? Mnakuja mnauliza hivyo kama ilivyoanza kisa, na nahnu nakusu alaika, sisi tutakuelezea na hukuambie. Haya ni kitu, ni example ndogo mbili tatu mlizoziomba nyinyi. Maneno ya Mwenyezi Mungu aishi, nataka visa vingapi kwa hadisi. Lakini mitume wanapewa kwa kiasi cha haja yao wanachotaka. Mwenyezi Mungu maneno yake aishi. Kwa kadri wanavyokuuliza wa Makureshi, wakaenda kuchukua habari kwa Wayahudi, wakaenda kuchukua habari kwa nani, maneno ya Mwenyezi Mungu mengi sana. Sisi tunakupa kidogo tu, tunakuonyesha tu ili wafahamishe kwamba Mwenyezi Mungu anazo habari zote. Halafu mwambie nyinyi mnategemea mimi kuambia ni kitu nisichokijua, lazima mimi nishushiwe habari na Mwenyezi Mungu ili niweze kukuelezeni. Qul innama ana basharun mithlukum. Qul innama ana basharun mithlukum. Mwambie kwamba mimi ni binadamu kama nyinyi. Qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. فَمَنْ كَانَ يَرْجُو لِقَاءَ رَبِّهِ فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا وَلَا يُشْرِكْ بِعِبَادَةِ رَبِّهِ أَحَدًا. نعم نعم النهاية سبحانه وتعالى نسيما وانبيكم بإنما أنا بشر مثلكم
Innama ana basharum mithlukum. Mimi ni binadamu kama nyie. Mimi siwezi kusema kitu nisichokijua ila nipewe na Mwenyezi Mungu. Na basharia tu Rasul sallam. Naam. Alikuwa na kana njaa. Alikuwa akiumwa na homa basi mara mbili kuliko watu wengine. Material possession yake alikuwa hamiliki kitu. Anakaa miezi miwili hapiki chakula, hakuwashi moto. Baina tende na maji tu anakula. Na Mwenyezi Mungu anamjalia anaweza kustahimili yote haya. Yeye material value hana. Lakini value thamani aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam as an exemplary, kwamba ni mfano wa kupigwa nini uswa kudwa na ruwaza njema. Value za character, tabia na takwa. Hiyo ndio Mwenyezi Mungu alompa utukufu wake katika khuluq. Za khuluq samia. Khuluq za hali ya juu kabisa. Huwa bashariyatu Rasul sallallahu alayhi wasallam binadamu wake walaysa kalbashar. Warabu amesema Muhammadun bashar walaysa kalbashar bal huwa yaqutatun wan nasu kalhajar. Muhammad bi bashar binadamu lakini si kama binadamu mwingine. Yeye ni yaqut, watu wengine ni mawe tu. Tizaa tofauti baina jiwe na nini na precious stone yaqut. Kwa hivyo hapa Muhammad sallallahu alayhi wasallam ana yumayyizu Rasul sallallahu alayhi wasallam بالقيم والفضائل تبية أخلاق منين دعاك إنه ربي أدبني ربي أمسيما مولان قندي أمن ليا فأحسن تعجيبي أكن ليا بذوري كالقرآن فنعيش فنعيش كيو مفهوم ذلك اللي فاتك توقع مولاك دارك كنجياني كوكو بيتي أنجيا جبريل كيو ممتومي صلى الله عليه وسلم نعم alikuwa basha mithlukum bali amenyimwa mambo mengi, amenyimwa urithi, hapokei sadaka, ana mali yake hairithiwi na watoto wake, na yote Mwenyezi Mungu anawanyima mitume. Nahnu maashara al-anbiya, sisi hatuwarithishi watoto wetu, ma taraknaha sadaka, tunabakisha yote inakuwa ni sadaka kwa watu. Haurishisho tuto. Kwa hivyo ukizama basharia tu Rasul, ubinadamu wa Mtume sallallahu alayhi wa sallam, kwa kijumla kwa stareza kidunia, hiyo hali ya duni kabisa. Lakini kwa akhlaq na tabia, katika top kabisa, khaira khalqillah fil kauni. Mbora viumbe vote katika ulimwengu mzima. Yaridu alayya faakulu ana lastu mislakum, wa yukhadhu minni faakulu ma ana illa basharu mislakum. Yale yanayotoka kuja kwake mingine na bado hapewi. Lakini yale ambayo, subhanallah, yale ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam yanachukuliwa asipewe katika haki za binadamu wengine, ana mithlukum pamoja nanyi. Warawadatu jibalu an takuna lahu jabal faaba. Imemrairai majabali, wacha situgeuke dhahabu tu utatumiliki, uone utajiri wa ulimwengu kuliko ulimwengu wote. Hakakata, halikuwa hataki umaonini milki ya duniani. Lakini sasa, kul innama ana basharu mithukum wasija wakamchezea. Wakasa, binadamu mwenzetu wana, tafauti baina yao yuha ilai. Mimi na nyisa sawa, basi tafauti yetu yuha ilai. Na hapa ndio nampandisha daraja kubwa kabisa. Kwamba sisi sawa kwa binadamu, lakini mimi tafauti yenu kwamba mimi nashushua wahi. Maneno ya Allah napewa. Direct kwa kwake Mwenyezi Mungu kwa kuletwa na Jibril mtumishi wa mwaminifu na Jibril analetea. Huo ndio basharia tu Rasul sallam kwamba anashushua wahi hiyo hailia. Kwa hivyo na wahi wake jambo kubwa kabisa la watu kulifuata watu wote, innama ilahukum ilahun wahid. Nashushua na wahi na jambo la mbele kabisa, mstari wa mbele katika maamrisho ya wahi, la ilaha illallah. Inama ilakum ilahun wahid. Kwa hivyo, ikuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja. Faman kana yarju liqaa rabbihi. Fa basi, man kana yarju liqaa rabbihi, yule anayependa kukutana na mula waki. Sio man arada an yadkhul aljanna, man kana yarju liqaa kukutana na mula waki.
Mfano wake, mfano mtu mmoja tajiri amealika watu chungu zima, njoni kuleni hafla kubwa, vyakula vya kila aina. Watu wanaingia moja kwa moja, kila mmoja atafuta kiti chake, anakaa na meza zimejaa kila na vyakula. Anakuja mtu mmoja, fulani yuko wapi? Tajiri mwenyewe alitualika, yuko wapi? Ah, yuko ndani. Njoo kaa kula kwanza. La, mimi namtaka yeye, mimi nimekuja kwa ajili yake, sijaja kwa ajili ya kula. Tizama ile mahaba ya mtu huyu kwa yule mwenye kufanya chakula kile. Hajaja kwa ajili ya chakula, lakini kaja kuitikia wito wa yule bwana. Nataka yeye nimuone, tuzungumze kwanza, na baadaye nitakula kitu wote mimi. Mwenyezi Mungu katuwekea neema, pepo, majumba, makasri, hurun aini, sijui na nini na nini, hayote haya. La, mimi nataka liqa Allah. Nataka kuonana na Mola wangu. Basi anayetaka kuonana na Mola, yale yote kama kwamba si vitu muhimu, pepo na vile uko ndani. Faman kana yarju liqa'a rabbi, anayetaka kumwona Mola wake, hakuna njia ila falyamal amalan saliha, afanya amal salih, wala yushrik biibadati rabbihi ahada, asishirikishe katika kumwabudu Mwenyezi Mungu. Hata hivyo vitu vya peponi mimi nafanya kwa ajili ya peponi, kama wengine wametaka katika takwa na khashya, mpaka nasema mimi sifanye haya kwa ajili ya peponi, nafanya kwa sababu Mwenyezi Mungu anastahiki kuabudiwa. Kuna mengi sana amezungumza masala haya, kwamba binadamu yarju liqa'a rabbihi, anataka kuonana na Mola wake, almun'im mwenyewe dhatuhu. Naam, na hiyo ndio aala martaba ya juu kabisa, na njia ya kufikia huko ndio hiyo, alwasila ila rusuli ila liqai rabbi, njia ya kufikia yamal amal salih wala yushrik, asimshirikisha Mwenyezi Mungu kabisa katika kumwabudu Mola wake. Bali wengine wanasema hata vitu vya peponi unavyopewa pia usivitie katika hisabu, Mwenyezi Mungu atakuwa radhi na mia, atakuwa radhi na mia. Nitapokutana naye ataniambia nini? Nitasema nini mbele yake? Subhanallah, hii katika steji ya juu ya takwa. Halafu vimepokewa visa vingi sana na hadithi ya Mtume ya Mwenyezi Mungu, hadithi Kudusi, anasema binadamu wanaogopa, taban kila mmoja anaogopa moto. Hata hadithi hii wengine wako waliodhaifisha wakasema katika Israiliyat zilizotolewa katika vitabu vya zamani, anasema Mtume sasa anasema hadithi hii inasibiwa kwamba Mwenyezi Mungu, hadithi Kudusi, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, law lam akhluq aljanna, ingelikuwa mimi sijaumba pepo wala naran, ala sijaumba hata moto, ama kuntu ahlan an ubad, sijawa kwamba nastahiki kuabudiwa na watu, jambo sijaumba chochote la hicho la hicho. Mwingine anasema hadithi hii ni dhaifu, lakini kama wengine wanakuna visa chungu zima kama Rabia Adawiya, katika wanaosema kwamba ni Mola na mwabudu si kwa sababu kwamba nataka pepo au kwa sababu naogopa moto wake, sindi namwogopa kwa sababu yeye ndio mwenye kustahiki kuabudiwa. Haya, kuna khilaf baina ya watu wenye kukubali maneno kama hayo na watu waliosimama upande wa pili wakasema lazima kila mmoja aogope, kama alivyotufundisha Mwenyezi Mungu katika anamwambia Mtume sasa, rabbana asema rabbana atina fi dunya hasana wa fi al-akhirati hasana wa qina adhabannar, kubushanan yarju rahmat rabbi wa yakhafu, wanaogopa adhabu yake, wanachukua hadhari, yahdharu al-akhira, kila mmoja lazima awe na anachukua hadhari kubwa ili asije kaingia motoni. Naam. Kwa hivyo tumefika hapa mwisho wa sura Al-Kahf. Allahumma qdirna ala dhalika, kwamba tuweze kutekeleza haya, tusimshirikishe Mwenyezi Mungu, tutekeleze amal salih inshallah, ili tupate radhi zake Mwenyezi Mungu, tupate liqa rabbina na tupate starehe za peponi inshallah. Hadha wallahu aalam.